kuna hesabu ingine nafanya. Na hiyo ni hesabu ya kisiasa. Na nikiangalia pale mbele. Na mimi mambo ya siasa sikosangi. Nikikwambia bibi yako ni mjamzito, anza kununua pampas. Kwa sababu itakuwa namna hiyo. What I can see ahead is that 2027, a new nationalist movement, same like the 2002 rainbow movement, is rolling. Na wale ambao wako na akili waingia ndani kwa sababu kuna watu watalilia nje.